Yo, inakuwaje mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa ya The Otemba, na leo video hii itahusika na kitu ambacho kina trendi katika mitandao ya kijamii. Leo ninazo couples tano bora ambazo zinapendwa zaidi hapa Bongo, na tunaweza kusema kwamba ni couples ambazo kila mtu anatia jicho pale kuangalia kipi ambacho kinatokea na kinaendelea katika maisha ya these couples. Kwa hiyo ninazo couples tano ikiwa na jumla ya watu 10 ambao ni mastaa wanaotrend kutokana na vile ambavyo wanaishi katika maisha yao ya kimapenzi. Hapa nitakukauntia kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa hiyo nimezipanga kutokana na the way watu wanazipenda. Kwa hiyo namba 1 ni kapo ambayo inapendwa zaidi ukilinganisha na namba 5. Kwa hiyo namba 5 ni kapo ambayo haipendwi zaidi kulinganisha na namba 1. Kwa hiyo nimezipanga kutokana na jinsi gani watu wengi wanazifuatilia hizi couples katika mitandao ya kijamii, especially pale Instagram. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho na enjoy. Kapo namba 1 ambao ina trend sasa hivi ni kapo yake Kelvin Wax akiwa na Hamisa Mobeto. Anajua hapa wengi hatuwezi kubishana, kwa sababu wengi mnajua kwamba Kelvin alikuwa na trip ya kuja Tanzania na alikuwa na Hamisa Mobeto katika 1 na 2 ambazo zilikuwa zikiendelea. Tuliona picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Kelvin pamoja na Hamisa Mobeto akiwa anakula maisha katika clubs na vitu kama hivyo, na alikaribishwa vizuri yeye pamoja na mama yake hapa Tanzania. Kwa ni kitu ambacho kimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa kifuatilia hii kapo kutokana na kwamba Hamisa Mobeto alikuwa akiposti picha zake Instagram bila kumweka wazi mpenzi wake. Kwa kila mtu alikuwa ametoa macho kuangalia, je, ni nani huyo atakuwa mpenzi wake, kwa sababu tuliona lenzi, tuliona vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea, lakini alikuwa hajamweka wazi shemeji yetu. Kwa kapo namba 1 ambayo ilikuwa kifuatiliwa zaidi na watu wengi walitaka kumjua huyu bosi wa Hamisa Mobeto ni nani, nilikuwa ni hapa ya Kelvin Wax pamoja na Hamisa Mobeto. Kwa hiyo ndio kapo ambayo inaongoza kwa kushika nafasi ya kwanza katika couples ambazo zimefuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Hiyo imeshikwa namba 1, mimi nakuachia ili uweze kuijua. Kapo namba 2 ambao imefanya vizuri ni hii hapa ya Ozu na Wema Sepetu. Kapo namba 2 ni ya Ozu na Wema Sepetu kwa sababu kubwa moja. Hii kapo tangu waanze kudate hawa wamekuwa katika muda mrefu tunaweza kusema, lakini hatujasikia zile chokochoko za hapa na pale, hatujasikia vijembe, hatujasikia maneno ambayo walikuwa wakiongelea katika mitandao ya kijamii. Tunaweza kusema kwamba kapo hii ni inachukua nafasi pili kwa sababu ni kapo ambayo ni mfano wa kapo zingi ambazo zinatokea katika maisha ya mastaa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya kapo zingi ambazo zinafuatiliwa katika maisha ya wasanii. Ozu mwanzoni alikuwa kideti na mwanadada anayejulikana kama Tunda, tunajua wote. Kwa hiyo mambo alikuwa kama hivyo, lakini walikuja kuachana, lakini alikuwa na mtoto mmoja, lakini mambo yakuwa mabaya kwa sababu yani ikusikua muda tu Ozu akavuta mali akamvuta Wema Sepetu na mambo yakaendelea vizuri. Kwa hiyo ni kapo ambao inastahili kuwa nafasi ya pili kwa sababu tunaona watu wakiwa na furaha, japo Wema akamkuta Ozu na mtoto. Kwa hiyo imekuwa kama yule mtoto kaongeza furaha katika kapo hii, na ni kapo ambao ukifuatilia katika Instagram page ya Wema Sepetu na Ozu ni kapo ambao watu wanasupportiana katika muziki, trending mbalimbali, challenge nyingi za nyimbo za Ozu. Tumeona Wema Sepetu akiwa anazifanya katika account yake ya TikTok na vitu kama hivyo. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akishow love katika kazi za Ozu na vitu kama hivyo, ndio maana hii kapo ikashika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inaenda kwa Kemalio na Paula. Bwana mnajua hii kapo ina story ndefu sana. Tunajua kwamba Paula mwanzoni alikuwa na Leivani na mambo yalikuwa vizuri mpaka Leivani kuachia nyimbo mbalimbali, My Valentine na vitu kama hivyo, lakini mwisho wao kuwa mzuri kwa sababu tuliona matusi hapa na pale, nini vijembe katika mtandao wa Instagram, Insta story ambao Paula alikuwa akijibizana na Leivani, lakini haikupita muda kwa sababu Paula ni mzuri bwana. Kwa hiyo Paula akampata Malio na vitu kama hivyo. Kwa Malio amekuwa, tunaweza kusema amekuwa amejipata kutokana na kapo hii, kwa sababu tunaona katika videos mbalimbali za nyimbo zake amekuwa akifanya pamoja na Paula. Tulimuona katika Lonely, tukamuona katika Sing, nyimbo mpya na nyimbo nyingine ambao ya
ya Marioo ambayo alifanya baada ya kufanya Lonely. Kwa hiyo nyimbo ambazo zimekuwa zikitendi kutokana na kwamba Marioo amekuwa katika kapo nzuri akiwa na Paula, ni kitu ambacho kimekuwa kikifanya vizuri. Lakini pia tunaweza kuongelea kidogo kuhusiana na mama yake Paula ambaye ni Kajala. Mama yake Paula ambaye ni Kajala alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, japo hayuko katika listi ya couples ambazo ninakuletea leo, lakini ni moja kati ya mchango mkubwa wa Marioo na Paula kuwa pamoja. Kwao ni kitu ambacho kinaendelea kuwa kizuri katika mtandao wa Instagram. Hii couple imeshika nafasi ya tatu kwa sababu imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa sana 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 ukifuatilia katika Instagram pages, ukifuatilia katika nyimbo mbalimbali, na mastaa wengi wamekuwa kifuatilia hii couple ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Marioo na Paula. Na ni kapo ambayo tunaweza kusema imejipata kwa sababu zile chokochoko ambazo zilikuwa zimeendelea hapa na pale zimepoa. Kwao ni mambo ambayo yamekuwa akiendelea katika mtandao wa Instagram, na ni jambo zuri ambalo watu wengi wameendelea ku appreciate. Kapo ya nne ni ya kwake Jux na Kalen. Hii kapo inashikilia nafasi sana kwa sababu cha kwanza ni kapo ambayo naweza kusema ni kapo changa, inafuatiliwa kidogo kwa sababu ambazo sijazijua bado, lakini inasikia nafasi yake kwa sababu inakuja kwa kasi sana. Jux na Kalen wamekuwa katika mahusiano tunaweza kusema kwa kipindi kirefu, lakini hata kama tunavyojua kwamba Jux alikuwa katika mahusiano zamani sana na Vanessa Mdeko, mambo ya kuwa mambo akaweza kuachana, lakini Vanessa akaweza kumpata bwana mwingine ambaye ni Lotimi, na vitu kaa hivyo, mambo akaenda vizuri, na sasa hivi wana mtoto mmoja. Kwa ni kapo ambayo inafanya vizuri ya Vanessa Mdee na Lotimi, lakini hiyo kapo haiko kwenye hii list na kukumbusha. Kwa bado tuna namba 5 hapo. Lakini story ya Vanessa na Jux ilikuwa story ya kusikitisha kwa sababu tuliona waliachana mara ya kwanza wakaombana msamaha, wakaachana mara ya pili wakaombana tena msamaha kwenye jukwaa la Fiesta na vitu kama hivyo, lakini kama Mungu hajapanga kwa sababu waliachana tena, na this time waliachana serious kwa sababu hakukua na mtu ambaye alikuwa na muda tena na mwenzie. Kwa mambo ya kuwa hivyo akaamua kupeana nafasi na vitu kama hivyo. Kwa katika kupeana nafasi, Vanessa akampata Lotimi na Jux ndio hivyo akampata Kalen. Kwa katika mambo kama haya ndio hivyo tunaweza tukasema kwamba kama Mungu hajapangia basi ndio hivyo mnatafuta nafasi katika watu wengine. Kwa Kalen amepata nafasi kwa Jux na vitu vingine vinaendelea. Tunaposema hii kapo ina trend na ukifuatisha sana nyimbo mpya Jux Enjoy, ni kweli kabisa kwamba Jux ana enjoy katika kapo yake, na mambo yamekuwa mazuri kwa sababu tumeona pictures mbalimbali, tumeona clips mbalimbali ambazo Jux na Kalen wamekuwa kirekodi pamoja wakila maisha na good time kama kapo, na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mtandao wa Instagram. Kapo ambayo imeshika nafasi ya mwisho sana, naomba nikuchane, ni kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hii kapo imeshika nafasi ya tano ya mwisho kwa sababu cha kwanza ni kapo ambayo haieleweki, haina msimamo, naweza kusema kwa sababu mwanzoni tulijua kwamba watu walikuwa wakipendana na vitu kama hiyo, lakini kadri ya siku zinavyoendelea kumekuwa kuna chokochoko, kumekuwa na mitetemeko ya hali na mali. Naweza kusema mitetemeko makubwa kutokana na kwamba watu wamekuwa hawaeleweki wako upande gani. Tumekuwa tukimwona Diamond akiwa katika picha na Fantana, tumekuwa tukimwona Zuchu akilialia katika mtandao wa Instagram, Snapchat na vitu kama hivyo. Kwao ni kapo ambayo kidogo tunasema na misukosuko mingi ambao mpaka sasa hivi hatuelewi, je, ni kweli bado ana date au ana date kwa ajili tu ya maisha kusogea na vitu kama hivyo. Kwao ndo kapo yangu ambayo imeshika nafasi ya mwisho kwa sababu hatuelewi msimamo wa Diamond kwa Zuchu, na Zuchu hatuelewi msimamo wake kwa Diamond Platnumz. Kwao hali ndo inakuwa kama hivyo. Hii kapo inashika nafasi ya tano, na wewe unaweza uka comment upange hizi kama ambavyo mimi nimezipanga, ukaweza kuniambia je, kapo gani ilistahili kuwa ya kwanza au ipi ilistahili kuwa ya mwisho na vitu kaa hivyo. Kwa hizi ndo listi ya kapo tano ambazo zinasumbua katika mitandao ya kijamii, especially Instagram. Asante kwa kutazama video yetu, mimi naitwa Eli all the way from the old chamber. Sawa, subscribe pamoja na bonyeza alama ya kengele hapo chini ya video yetu. Asante na karibu kwa video nyingine. Ciao.